enda polepole, maneno hapana kuwa namna hiyo. Lazima kama deputy president wetu, lazima ujali kila sehemu, kila mwananchi wa Kenya, na lazima uheshimu president wetu na ukae na yeye. Sio maneno unakuja kuongea maneno mengine hivyo hivyo tu. Huyu mkubwa wetu tulikuwa pamoja. Sikufikiria mtu ambaye ana background huyo aende azungumze juu ya security ya nchi ya Kenya kwa njia kama hiyo. Intelligence ni roho ya nchi hii. Nurdin Haji kama hajui, ambaye ni mjomba wetu, Nurdin Haji amesomea uwakili, akakulia katika NSIS, akawa deputy director wa hiyo, kisha akaenda DPP, alafu akarudi kuwa mkubwa wa intelligence. Alihojiwa na bunge, alihojiwa na kila kitengo, akaonekana anatosha hiyo kazi. Wewe umepitia wapi? Umekuwa pia wa mtu miaka 20. Bahati imekuangukia, umekuwa deputy president. Tafadhali tunakuomba kama former provincial administrator, tuliza nchi. Bila amani hakuna maendeleo inaweza kupatikana. Hapo tuko pamoja. Lazima tuungane, lazima tushirikiane, mdogo kwa mkubwa, akina baba na viongozi wote, na tuchunge amani katika kaunti ya Tana River na Kenya nzima. Jambo la pili, waziri, wiki hii kutoka Jumanne, taifa letu tumepitia makubwa. Sisi tumeona mjadala ya finance bill. Na tunawapongeza vijana wetu kwa kuamka na kunena maneno na kuelimisha wananchi wetu. Lakini hiyo maneno imeshughulikiwa vilivyo. Wakati wa Kenya wakasimama wakasema hiyo finance bill hawataki. Na tunampongeza rais wetu. Amewasikiza wananchi na amekubaliana na wananchi, akakataa hiyo finance bill, akairudisha kule bungeni. Kwa hivyo si rais wetu ni mtu ya heshima, kwa sababu ameheshimu wananchi, amekubaliana na wao. Hata kama viongozi bunge kidogo waliteleza na wananchi wakakataa, rais amekubaliana na wananchi. Lakini kuna wengine sasa wanataka kuchukua nafasi hii kuharibu taifa letu. Kuna wengine wanataka kunyemelea kuharibu serikali ya William Ruto. Hiyo maneno tunakubali? Watu wa Tana River mtakubali? Hakuna kitu ambayo inashinda amani katika taifa. Kuna wengine wamepitia hiyo barabara. Ukiangalia kule Southern Sudan, watu wanauana kiholela. Watu wanakuwa IDPs katika nchi yao. Watu wanakuwa refugees katika mataifa mengine. Unataka Kenya ikuwe namna hiyo? Unataka Kenya ikuwe namna hiyo? Wale wamekataa, hebu tuambie, tuonyesheni kwa mikono. Hiyo maneno tumekataa. Tunaweza kutofautiana na tukitofautiana kwa ajili ya maneno hapa na pale, kama taifa demokrasia lazima tuzungumzie vile tumezungumzia, alafu tutakubaliana mwishowe. Sio ati tunaharibu nchi. Hiyo maneno tusikubali. Vijana wetu tunawaheshimu, tunasema pongezi, lakini wengine, watu ambao wako na nia tofauti, wasitumie nafasi hiyo kuharibu taifa letu. But only a time of election. For to them, our faces look like votes. What are the appearance of a vote? Our words make not faces many times.
We are marginalized and treated like trash. Today is your day to make... Makofi kwa wasichana wetu, Daba Primary Toy Mapo. Hole wa mama wa Daba. We are all in. We also know from neuroscience that when people feel excluded... Ukiona vyaele, javi maudama, Daba ya metameta, shule ilio tukuka. Tunasema... Ripoim, wajitayarishe mwe tayari pia. Bada, Daba Primary ikiendelea kututumbuiza wanaichi, tunaomba mutulie mahali muko. Mutulie mahali muko wanaichi. Also know from neuroscience that when people feel excluded